Gavana wa Kaunti ya Laikipia Ndiritu Muriithi amewafuta kazi madaktari 61 ambao wamekuwa wakishiriki mgomo kwa kipindi cha majuma matatu sasa. Akihutubia waandishi wa habari katika hospitali ya rufaa na Nyuki, gavana amedokeza kuwa nafasi za madaktari hao zitajazwa na wasimamizi wa hospitali. Aidha, ameeleza kuwa nafasi za kazi zitatangazwa, ila kwa sasa meneja wa afya katika kaunti pamoja na maafisa wa afya watakaimu nafasi hizo. Madaktari wa kaunti ya Laikipia wamekuwa katika mgomo tangu Juni tarehe 3, wakilalamikia kwa serikali ya kaunti imekosa kutekeleza mkataba wa makubaliano na kukosa kuwapandisha vyeo waliohitimu. Kutokana na hayo, usimamizi wa kaunti umeamua kuachisha kazi madaktari ambao wamesusia kazi. The normal administrative processes of separating from an officer who has absconded from duty apply, and therefore a number of medical officers were on Friday served with their dismissal letters. Hata hivyo, kwa mujibu wa muungano wa madaktari wa kaunti hiyo, kuachishwa kazi kwao ni kinyume cha sheria na kumlaumu gavana kwa kukiuka mkataba wa makubaliano. As strongly told his officers not to sign the return to work formula which came up. So we actually looking at a situation whereby we have an arrogant person who does not care on what is happening. Huduma katika hospitali za rufaa za Nyanyuki, Nyahururu, Kimanjo na Doldol zimeendelea kulemazwa kutokana na vuta ni kuvute ya wahusika. Yunisomolo, NTV.